Tumekuja hapa kuangalia mwili ya wakasi mwenye aliuawa siku ya Aramisi usiku, akatupwa huko barabarani pande ya Mulinduko mali inaitwa Togonye, lakini askari walimsaidia wakamchukua wakamleta huko mochari. Kwa kichwa anaonekana kichwa imefura na kuna damu mingi sana pande ya kichwa, hiyo ni kuonyesha ni kuuawa aliuawa. Kwa tunatafuta ndugu yetu ambaye mmoja alikuwa amepotea, alipotea last week. So tulikuwa tumekaa tumemtafuta kwa siku nyingi. Baada ya kumtafuta jana ndio tulimweka kwa simu, ndio tujaribu kusaidiwa na wananchi kama kuna mtu amewahi kumpata. Sasa ndio sasa tumeelezewa kwamba kuna mwili ulipatikana pale pande ya Mulinduko, na ikathibitishwa kuwa amepelekwa hospitali Kirinyaga. So mochari Kirinyaga.